umelikunja kunja shati langu, utaenda kulipiga pasi wapi? Jinga. Unaenda wapi? Huko bwana. Acha utani. Unaelekea wapi saa hizi? Wewe si ndio umenikatisha nilipokuwa naenda? Umenivuta huku. Wewe uko unaenda wapi? Jinga. Kuna watu wanakutafuta. Hey. Wanatafuta mimi? Yaani saa hizi wewe ulitakiwa uendani. Yaani ulitakiwa saa hizi ujifiche ndani au uwe nyumbani kwangu. See. Nijifungie ndani, yani kama mwali. Au na kesi. Hebu acha masiara. Wewe umevurugu, umevurugikiwa wewe. Wewe. Akili zako haziko sawa. Wakina nani hao? Mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu. Katika kupita pita kwa nikakutana na jamaa wawili. Mmoja mwembamba hivi kama mcheza cheza kareti hivi. Mwingine mrefu, mrefu mimi namwangalia hivi kabisa. Ana mirasta, kajichola chola kama lile jini lile kwenye picha la Anodi lile. Kajichola? Kajichola chola kote linatisha. Ndio ananitafuta mimi? Alafu ukaambiaje? Sikujui. Mwelesi. I say. Unijui mimi wewe? Aleo unijui? Leo unijui mimi wewe? Sasa watu mimi siwajui. Naona kutafuta wewe. Tena amesema hata nionyeshe tu nyumbani kwake pale, wananipa hela. Yaani mimi nikuuzee ndugu yangu? Ah. Wewe hapo una roho mbaya. Wale pale mimi mwenyewe na watafuta wao kwa sababu ndio maana tunatafutana wale pale mimi hapa. Lazima nionane nao. Na kwa nini wewe usiwalete nyumbani kwangu kama sio roho mbaya nini? Au una kwa kama nuru? Eh? Kwa nini sasa unafanya hivyo bwana? Wewe sio rafiki mzuri kwangu wewe. Wewe mbaya wewe. Ukae na mimi kwa nani wewe kama rafiki yako wewe muongo. Tupingulie urafiki, sasa urafiki tena na wewe. Wewe utakuwa uchukue uwalete nyumbani kwa sababu mimi hapa alipale wale na shida nao ananitafuta na mimi na watafuta wao. Kwa nini sasa usiwalete nyumbani? Si ana marasa kama predator? Ndio sasa huyo huyo. Wewe bwana achana na mimi bwana. Tusitafutane tena kuanzia leo mimi na wewe. Tena tupingulie urafiki. Sasa wale mimi siwajui. Juzi tu hapa mtu kachunwa ngozi. Jana tena mtu kafa maeneo ya kwetu hapa hapa. Leo tena anachukua watu na waleta kwako wewe. Jinga kweli? Ah, wewe ano utanikumbuka sana mimi wewe kwa lomba yako ulionyesha. Tupungulie urafiki. Eh, tupungulie urafiki. Eh. Si mo mchangapwani huo bai. Achana na mimi. Kio mtu kivyake. Jinga. Kachochee moto. Mimi nilikuwa naomba nikuombe radhi. Kwa sababu najua umekasirika kwa kilichotokea jana. Kwa hiyo naomba unisamehe. Ase. Maskini eh. Pole. Ndio hivyo, nimejua kosa langu ndio maana nakuomba msamaha. Kwa sababu nimeona umekasirika, umeongea vibaya, umeondoka. Kwa hiyo baada ya kujua kosa langu na wewe nimegundua ni mpenzi wangu hatutaki kugombana. Nimeona tu ni bora niwe upande wako. Yaani niko tayari uchukue hilo begi ulipeke kwa wenyewe. Ah. Kwa sasa hivi uko upande wangu. Eh. Umetambua makosa yako eh? Ya ndio maana nimekuomba msamaha. Da, si. Nimekusamehe. Kwa hiyo mimi niko na ushauri jinga. Eh? Kwa sababu najua watu uwezi kuwapata, uwezi kukutana nao hata njiani. Nilikuwa nashauri kitu kimoja. Kwa nini unapakumbuka ulipokota ile begi? Napakumbuka eh. Wapi? Ah, ile begi si pale kwenye nyumba ile pale kina mzee Songoro. Nyumba kina mzee Songoro kwa hivi kama ujaja kwa kina Medi Maeda, hapa katikati kuna jumba lile bovu lile linajengwa lile. Ehe. Pale ambapo walikuwa wanatengenezaga kina nani wale kina bumbuli. Ehe, sasa lile jumba lile bovu lile. Ambalo halijaisha eh. Ndio lile begi pale limedondoka hapo hapo na limetua hapo hapo na mimi ndo nilikuepo hapo hapo pale pale. Sasa pale kwa yule mzee ni chumba gani kwa lile jumba? Chumba cha mkono wa kushoto wa cha kwanza. Eh, bonge la kamchumba ndio lile begi limedondoka hapo hapo. Sawa.
kama unakumbuka vizuri basi fanya upeleke. Nipeleka sasa hivi? Eh, sasa hivi. Eh. I say umenishauri kitu kizuri. Ndio maana nakupendaga. Nimtosha. Shika nani? Mimi naenda sasa hivi kuarudisha, si ndio eh? Bwana narudisha sasa hivi. Ichapa kijiti hiki hapa hiki. Jana nilijisokonyolea meno, nimekibakisha. Bora nayo mkubwa ujisokonyolee meno. Haya, asante. Kwa hiyo tunaenda wote sasa hivi? Ah, wewe unaenda peke yako. Sasa hivi wewe, mimi sitaki kwenda. Sitaki kupajua kabisa kwa sababu hiyo ni hela, haina dhamana. Ah, wewe ukipajua utazichukua wewe. Ah, ngoja niende mwenyewe. Haya. Bila shaka wewe ni Nuru. Ah? Ni mpenzi wa Jinga, si ndio? Safi. Ah. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena zaidi ya sana. Lakini leo hii ukapoteza huo uzuri kwa mambo ya kijinga ama ya kipumbavu. Uwezi kuwa binadamu sahihi. Kwa nini upoteze uzuri wako kwa vitu vya kijinga ama vitu vya kipumbavu? Hujawahi kumuona binadamu ambaye ana sura saba kwenye maisha yako. Ila unasikiaga tu kuna paka wenye roho saba. Lakini pia kuna binadamu ambao wana sura saba. Ila kwa nini tutumie nguvu kukuumiza? Au tutumie mikono yetu kukuumiza wewe? Itakuwa sio kweli. Kwa mwanamke mzuri na mlembo kama wewe, utakiwi kuumia hata kidogo. Kwa sababu utakapoumia, uzuri wako utakuwa haupo kabisa. Mtu atajua hiyo sio sura yako tena. Unakufa alafu watu wanaulizana maiti ni ya nani. Aliyakuwa tayari umeshachafuka uso hadi mwili. Sasa sitaji nifikie huko. Sitaki kufikia huko. Nakuuliza swali langu la kwanza. Naomba unijibu fact. Endapo ukinijibu vizuri, sina shaka na wewe. Jinga yuko wapi? Tusitumie nguvu na mikono yetu bwana. Ni vitu ambavyo wewe unaweza ukazungumza. Swali la pili. Jinga amekwenda wapi?
hela. Jinga boy. Oh ya. Safi. Eh. Bibi mambo. Safi kwema? Kwema. Nakuona. Eh. Hey. Bonge la kambegi. Bonge la kambegi. Eh, nakuona. Eh. Hey. Jinga boy. Njoo kambi. Eh. Njoo. Tamwe. Omba Mungu nisikamata, nikikamata. Ama zangu ama zako. Nimekufaudu. Yaani nikikamata. Nulati. Bwana tumekutana. Nimekutana mume wako. Mume wako aniita Mandondo njoo. Nimekwenda pana kwanza hakuna chochote anachoniambia na kufia tu na kunipiga. Sasa nakwambiaje? Nakupa taarifa kwamba taarifa na wewe. Kanipiga nikimkamata na mimi nitampiga. Yale mambi ama zake ama zangu. Nakwambiaje? Au ni zangu nimemwacha kule. Sasa unajua kule ni mafia zaidi yangu. Anaweza kufanya jambo lolote kwako na hata kwa wewe bwana wako. Ila mimi ni zaidi ya wote. Sasa basi. Huko tunapoenda endapo vitu vitakuwa tofauti, na kuwa na hata huyo jinga na uwa nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Songa. Nimepata miela ya bure bure. Sasa ngoja nikaonyeshe utumiaji wangu wa hela. Ee Mwenyezi Mungu nakushukuru. Nilikuwa naomba kila siku, siku nitakapokuja kuwa tajiri. Asubuhi nikiwa napiga mswaki, kila jino nalinunulia mswaki wake. Nikitoka hapo katika matembezi yangu, kila nikipiga hatua, nanunua kiatu kipya, ninakuwa na lundo la viatu liko nyuma kwenye mkokoteni. Nikinunua simu ikiisha chaji tu,
naitupa. Ngoja nikuonyeshe matajiri jinsi ya kutumia hela. Mungu nakushukuru. Mungu nakushukuru. Jinga yule. Mimi natafuta niwage begi lenu mkiniona mnanikimbia toka jana. Begi lako hilo hapo. Alafu kwa nataka kuchukua begi la watu eh. Jinga kabisa wewe. Mimi begi zinga la kambao.